Kwa hiyo hizi ndizo tafsiri ambazo kila shekhe anakuja anatoa na tafsiri yake za ajabu ajabu. Sasa dawa inakuwa ni nini? Inapotokea kwamba kila shehe wa dhehebu anapokuwa na tafsiri yake, utapata ipi uwache nini? Utapata tafsiri ya Ansar Sunna au utapata tafsiri ya Shafi? Utapata Hamal au Malik? Ipi ufuate? Makundi 72 kila mmoja anadai mimi ndio sahihi. Dawa itakuwa ni nini? Dawa itakuwa ni kama vile Qur'ani ilivyoeleza historia hapo nyuma kwamba ilipotokea mitafaruku ya namna hii, daima Mwenyezi Mungu alimtuma mtu ambaye alimfunulia ufunuo moja kwa moja kumueleza fatwa iliyo sahihi. Ndio maana akasema ndani ya Qur'ani, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, bila shaka watakujieni mitume kutoka miongoni mwenu watawaelezeni aya zangu. Ni kwamba mitume Mwenyezi Mungu huwa wanaeleza aya za Mwenyezi Mungu kwa msaada wa ufunuo wa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa kutumia tu akili na madhana. Sasa wakati napofikia shekha fulani anafatwa hii, mwingine anafatwa ile, mwingine anafatwa ile, ni vurugu mechi. Hapo ni lazima atume mtu na Mwenyezi Mungu ambaye anafunuliwa wahi na Mwenyezi Mungu, ambaye maelezo yake, fatwa zake zitakuwa zinaongozwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Huyo anakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ndio aya ya Qur'ani inatueleza. Na daima ukisoma historia ya wanaopinga mitume, utakuta kwamba wanaopinga mitume daima wanakuwa ni wale ambao wamekafiri. Qur'ani tukufu inatueleza katika sura Al-Mu'min, Mwenyezi Mungu anasema kwamba Qur'ani hii hudallil muttaqin, ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo yote unaona ndani ya Qur'ani uelewe ni mwongozo, sio asatirul awwalin, sio visa vya watu wa kale. Watu wenye kusema kwamba hizo ni habari za watu wa kale, Qur'ani imeelezwa ni wale watu wenye kukadhibisha. Tunapata katika sura Al-Mu'min kwamba watu wa Musa wa Yusuf walijiwa na Yusuf. Mwenyezi Mungu anasema walakad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinat, hapo kabla alikufikieni Yusuf kwa ishara zilizowazi. Nabii yote anapofika ni lazima aje na ishara zilizowazi, na tulimweleza jana ishara za Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasallam. Walakad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinat, hakusema tu alipokujieni Yusuf, akasema bil bayyinat, kwa ishara zilizowazi. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih, lakini mkadumu kuwa na shaka juu ya yale aliyokujieni nayo. Hatta idha halak, mpaka alipofariki Yusuf, qultum, mkasema lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, Mwenyezi Mungu hataleta kamwe mtume baada ya Yusuf. Watu wa Yusuf walifanya makosa haya, na sisi tunaposoma Qur'ani aya hii, kwa sababu Qur'ani ni hudan, ni mwongozo lilmuttaqin, kwa wenye chakwa, wenye kumcha Mwenyezi Mungu, basi tunapata mwongozo katika tukio la watu wa Nabii Yusuf. Mwenyezi Mungu alisema watu wa Yusuf, akasema la yabath Allahu min ba'di rasul, Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada ya Yusuf. Mbele Mwenyezi Mungu anawajibu kadhalik, kama hivyo. Ka ni harfu ya tashbih, mradi wake ni kwamba yote atakayekuwa na msimamo kama huo, kadhalika, kama hivyo, yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, Mwenyezi Mungu huthibitisha upotevu wa yule aliyepita kiasi, mwenye shaka. Mwenyezi Mungu anasema mwenye madai kama ya watu wa Yusuf kwamba hakuna mtume atakayekuja baadaye, basi hao Mwenyezi Mungu ameshathibitisha upotevu wao. Na watu wa namna hiyo ni wenye kupita kiasi, na itikadi zao ni zenye mashaka shaka, na ndio maana ukiwaambia tu hata aya moja hawana. Mbele anasemaje? Alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin ata, watu wa namna hiyo hujadiliana katika aya ya Mwenyezi Mungu bila dalili yoyote iliwafikia. Ni itikadi za namna gani wanaosema kwamba hakuna mtume baada ya mtume fulani? Watu wa Yusuf walisema hakuna mtume baada ya Yusuf. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaposoma aya hii tunapata fundisho kwamba watafika Waislamu pia watafanya makosa kama haya, watasema Mwenyezi Mungu ataleta tena mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watakosa hoja na dalili ndani ya Qur'an. Na ndio maana utakuta wanakimbilia kwenye hadithi, wanaacha Qur'ani tu. Qur'ani toka jana tumeshatolea aya 6 zinazothibitisha kwamba mitume wanaendelea, hizi aya walizipiga chenga. Na hii ni aya nyingine ya 7 inayothibitisha kwamba mitume wataendelea kupatikana ndani. Na wale watakayodai kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
basi hao Mwenyezi Mungu anasema yudhillullahu man huwa musrifun murtab. Mwenyezi Mungu amehakikisha upotevu wao na ni watu waliopita kiasi, wenye shaka, hawana hoja wala dalili yoyote.